Thank you. Thank you. Hasa waliposikia watu wakikimbia huku, mimi pia nikatoka pale nikaja pale kwa kona. Nikitupika pale kwa kona naona wa vijana kama wanakuja na wamefunga macho. Wamefunga na kitambaa. Yaani wamefunga ile mask sijui mask. Hasa mimi nikakimbia nikifika pale msichana wangu ndo alikuwa pale kwa samaki. Pia wasai kimbia wakaingia ndani wakawacha samaki. Sasa mimi niliporudi nichukue samaki, naona wamelasa mama nyingine pale chini wanakatakata. Pale materemko basi mimi pia nikawacha samaki. Tukakimbia na tukafungana huko. Sasa tukufungana huko tukaangalia kwa dirisha. Naona wanabeba masamaki, yani wamebeba paka wakabaki bakisa kidogo. Samaki ilikuwa nimekaranga, wamebeba yote. Jamaa watatu wakawa wameninulia mapanga juu. Alafu wengine wakaja hapo kwenye duka. Ilikuwa alijafungwa lote, ilikuwa amefunga ule waya peke yake. Wakaanza kusunga ule waya. Walivosukasuka ule waya, wengine wakafanya nini? Ndio wakatoka, wakaniacha. Kuna mhalifu ambaye aliuliwa jana na mob. Ni vijana ambao wanasumbua hapa. So wakauliwa jana, alikuwa naiba somewhere. So mob wakammaliza jana. So mazishi ilikuwa ni leo hapa upande wa Junda. Ndio hao vijana wakaitana kutoka pembe zote za Mombasa wakaja mazishi. So after mazishi ndio wakaanza furugu, wakaanza kukatakata watu. Lakini tumefaulu, watano saa hizi pia tuna. Sasa naona hata wa serikali usiposimama na sisi watakuja kufanya hiyo kisanga hapa tena, kwa maana leo hao vijana wamewafuata paka wakaolewa wakaoa.